Mfumo wa uchukuzi wa umma mjini Cape Town umezimwa na mgomo wa teksi za basi dogo, ambapo katika hali mbaya umesababisha watu watatu kuuawa. Madereva wa teksi dogo, njia kuu ya usafiri kwa mamilioni ya wafanyikazi wa Afrika Kusini, walifunga barabara nyingi katika mgomo ulioanza Alhamisi iliyopita kutokana na makabiliano na mamlaka ya jiji. Baraza la Kitaifa la Teksi la Afrika Kusini, Santaco, lilitoa wito wa kuchukuliwa hatua juu ya sheria ndogo ya manispaa iliyoipa jiji mamlaka na kukamata magari kwa makosa kama vile kuendesha gari bila leseni, kutoonyesha namba za usajili na kupakia mizigo kupita kiasi. Mvutano ulizidi baada ya mabasi madogo 15 kuzuiliwa siku ya Jumanne. Maelfu ya wasafiri waliokwama walikusanyika katika kituo vya mabasi ya teksi kote jijini Alhamisi, huku mamia wakiamua kurejea nyumbani hadi usiku wa manane na wengine wakilala kwenye vituo hivyo huku visa vya ghasia vikizuka. Siku ya Ijumaa usiku, afisa wa polisi alipigwa risasi na kuuawa ndani ya gari katika kitongoji kilicho kilomita 20 kusini mashariki mwa Cape Town alipokuwa akishika doria. Polisi walisema hawawezi kukataa kwamba mauaji hayo yanahusishwa na mgomo huo, kwani ulikuja wakati maafisa wakifanya doria za kuzuia uhalifu ili kuzima visa vinavyohusiana na teksi. Polisi walisema Jumatatu kuwa mtu mwingine alipigwa risasi na wengine watatu kujeruhiwa baada ya dereva kupigwa mawe kwenye barabara inayoelekea uwanja wa ndege wa jiji. Barabara ya uwanja wa ndege hatimaye ilifunguliwa mchana. Kuzibwa kwake kumesababisha ubalozi wa Uingereza kuwashauri wasafiri waepuke kuendesha gari hadi uwanja wa ndege, wakihofia baadhi yao kupata matatizo. Santaco, ambao wanadai kuwa magari 6,000 yamezuiliwa tangu mwanzoni mwa mwaka, walisema wameachwa bila chaguo lingine kutokana na operesheni za kipuuzi zinazoendeshwa na serikali. Mabasi mengi ya umma na magari ya jiji yameashwa moto. Magari ya kibinafsi pia yamepigwa mawe, kuchoma moto au kupigwa risasi, na baadhi ya kliniki za matibabu zimelazimika kufungwa au kufanya kazi kwa uwezo mdogo.